Makali ya jua, wingi wa mafuriko, kujaa kwa njaa na kuzagaa kwa nzige ni baadhi ya mfano hai unaodhihirisha maana ya mabadiliko ya hali ya anga, kwa kimombo climate change, pamoja na matokeo kama si madhara yake, swala ambalo ndio gumzo mitaani katika majukwaa mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Ayayayaya, this is very serious. Unless we address this, it is just but a time bomb. Kwa mdogo, mvua ilikuanga, tukuanga tunajua wakati mvua ilikuwa kama inaanza January, watu wanapanda, ikienda mwezi wa nini, lakini kwa saa hii, climate imebadilika. Very good, Governor. Gavana wa Vihiga, Daktari Wilbert Chilo, ndiye mwenyekiti wa kamati ya mazingira na mabadiliko ya hali ya anga katika baraza la magavana nchini. Ni mwanasayansi mkuu na mtaalamu mashuhuri kwa masuala ya mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. All the cars we are driving are producing carbon dioxide. Almost 75% to 80% of our people use wood fuel for cooking. So as you cook, all these people who are cooking, they are producing carbon dioxide. So all this carbon dioxide is going in the atmosphere. And so it's when it goes into the atmosphere that forms a lake, which now makes the sun rays, as they come down to the surface of the earth, when they reflect back, the heat cannot escape back to the atmosphere. And that makes the earth to start becoming warmer and warmer than normal. Shughuli ama hamsini mbalimbali za binadamu ndicho chanzo kikuu cha mabadiliko ya hali ya anga. Kwa mfano hapa Vihiga, shughuli kama uchotaji mchanga, uchimbaji madini, ukataji miti na uchomaji makaa ni baadhi ya vichocheo vya hali ya anga kubadilika. What are some of the other effects of climate change that this area has experienced? Hatuna mvua ya kutosha kwa sababu ya ukataji wa miti kule juu. Don't sit on the bench ukiona jirani anaharibu hizo chemichemi zetu za maji. Unapata wengine wanafanya ile tunaita hata sand harvesting. Hiyo sand harvesting inafanya ile mchanga ya maji haiwezi shikika pamoja, inakuwa loose, and then we continue losing our water sources. Nilipoteza mtoto wangu wa kwanza, ukutu limwangukia. Kama tuko tu wote kwa nyumba, mimi nilikuwa side ya bedroom na yeye alikuwa sitting. Wakati ukutu naanguka, ulikuwa ushamwangukia na hata hakutoa nduru yoyote hata kidogo. So wakati naenda kuangalia nje, watu wakuja nisaidie, mtoto alikuwa ameshabondekea pale chini. Sasa nikirudi saa moja nikapata nyumba inaenda, mzee ndiye alikuwa ndani. Kuni tulikuwa kwa nyumba moja na hizo kuni zote zikanipiga kifua kabisa, kutoka bedroom kuenda kwa room nyingine ilikuwa ngumu zaidi. Nalala kwa baridi na familia. Kwa hiyo muda umekaa hapo mshia ona upepo kama. Sijawahi tangu nianze kukaa hapa from 1990. Ili kupambana na swala hili ambalo kidogo limeanza kuwa janga kote kote, serikali ya kaunti ya Vihiga tayari imebuni na kutekeleza sera mbalimbali. Vihiga County, who is among the first county to enact the Climate Change Act. Specifically, we have the Vihiga County Climate Change Fund Act of 2019. And then we have the Vihiga County Climate Change Policy, and we have the regulations. For the last two or three years, we in Vihiga, we have done the climate change risk assessment to know what risks do you have in our county. We realize that the climate change problems in Vihiga are very pronounced in water sector. Then agriculture sector is the second hard hit, and both are interjoined. We have a county steering committee. The steering committee is the policy organ which sets policies on climate change. Then we have climate change planning committees. That's a committee that brings stakeholders from all that are 25 wards that now make the decisions on in terms of implementation, what should be given priority. Then from there we go to the ward planning committees. The ward planning committees are now the ones who are on the ground, who then have to come up with the clear policies, clear action, climate actions at the ward level.
And those are the ones who actually should implement what is approved at the county steering committee. Like, for example, my Bona Ward asked for some location. So we had to have representation from each and every sub-location, equal people who came to the meeting, and then it's where we held an election, where we got the 6 members. We are very encouraged by what we've seen here in Wibona Ward. We also met with West Bunyore Ward County Climate Committees, where they have identified issues around water, rehabilitation of water sources, and we're very encouraged to see the ownership that is there from communities, but also the partnership with the county government officials, including the ward administrators. Wakati ule jua inapungua, kuna some streams ambazo zina kauka. So wakasema, county inaweza kutusaidia ku protect hizo streams. Kupitia kwa idara ya mabadiliko ya hali ya anga, serikali ya kaunti imeweka miradi kadhaa ya maji katika wadi mbalimbali, ikianzia mwaka wa serikali 2022 hadi 2023. Kabla hatujaletewa maji, hasa sisi wa mama tulikuwa na shida ya maji sana. Kutoka hapa kwenda mtoni ni mbali. Ilibidi watu kama wazee kama sisi tunanunua maji. Na vile tuliletewa mradi ya maji, tulifurahi sana. Tumefurahia sana, maji iko. Saizi hatununui mboga kwa soko. Unaweza lima shamba yako, unapanda mboga. Katika wadi ya Mungoma, tunakutana na bikize huyu mwenye umri wa miaka 90. Kabla ya miradi hii ya maji kutekelezwa, tone la maji kwake lilikuwa ndoto, lakini sasa ni mwingi wa furaha. Maanake ni miongoni mwa waliofaidika na mradi wa maji wa Buhani. Wakuwa naote hano waini angaye na maji. Mukiguru. Mukiguru. Ni wajenda waline chinguru. Wajenda anga ni bile engena. Kasuele kakumaji. Ni musuwa leka mbaki. Sasa. Nili wachia watu wajuku ya. Sasa kuna kumbana nao. Muna kumbana? Kama abana natia mimi maji. Na hata kukumbana. Na sasa nasema ni hasani. Siku lele za maji ndote gari za kumuli yangu. Sante. Hata mwenye utakuwa na chota. Na chota mwenye sasa. Hata mboga. Hata mboga uanze kupanda mboga unaweka maji. Maji haya ni safi kwa kunywa, kufulia, kuoshea vyombo na hata kwa unyunyiziaji wa mimea, ili kupiga jeki kampeni ya kuwepo kwa lishe tosha na bora. Wale ambao mmepata maji kwa maboma yenu, nataka mtumie hiyo maji kupanda mboga na mimea ingine. Last financial year, we were able to pilot 5 projects in 5 wards, and as I said, this project mainly touched on the water sector, and these were the wards. In Amisi, we focused in Kisambai Ward. In Vihiga, we focused on Ngoma Ward. In Luanda, we focused in Wibona Ward. In Muhaya, we focused in West Bunyore Ward, and in Sabatia, we focused in Wodanga Ward. But where we are now is formulating adaptation and mitigation investment programs at the ward level, which should be implemented by the ward planning committees. And to date, I think we have done more than, I think we should be talking of about almost 20 projects. This financial year, we are focusing on 8 wards. And these are the wards. One, we have Central Bunyore, we have Northeast Bunyore, we have South Maragoli, we have Chabakali Ward, we have Muhudu Ward, we also have Kisambai Ward and Jokoyai Ward. I have been able to work with the committee and the Council of Governors Secretariat to ensure that climate change is mainstreamed
in all sectors of our economy. Idara ya mabadiliko ya hali ya anga imekumbatia matumizi ya sola katika miradi yake ya maji, maana matumizi ya umeme ni ghali na pia upotea. Baadhi ya miradi ya maji inayotumia sola kwenye usambazaji ni ule mradi wa Bukubwa wa Viga Cluster kwenye vituo vikuu Maseno, Mbale na Kaimosi. Hili limefanikisha wana Vihiga kupata maji wakati wote na kwa gharama ya chini mno. We agreed as a council that we are not going to wait to be given money or to be given funding from development partners or the polluters. So we agreed that in our annual budgets we must have at least between 1.5 and 3% of our budget should be allocated to climate change issues. And Vihiga has been a leader in this matter. I must say that Vihiga has been the leader, and most of the things we have done have been used as a best practice for other counties. When I joined Parliament in 2008, I did with various members of Parliament, various civil societies, we were able to advocate, and in 2009, we were able to influence the government to prepare the first document called a National Climate Change Response Strategy. In 2010 constitution, which I also participated in, I was able to articulate the issue of climate change, how to ensure that our environment and our health systems are conducive for human survival. The county prioritizes to invest in climate smart agriculture. This will be through actions like 1, improved seed variety, 2, smallholder and medium scale irrigation given the small parcels of land in the county, 3, increased surveillance of crop pests and diseases, 4, increased extension services. We should be able to plant early maturing seeds which will enable us cope with the climate change. And these seeds could be for maize, for indigenous vegetables, and for beans. In 2019, when I represented the Council of Governors meeting in the COP 25, in the COP 25 in Madrid, we were able through the Council of Governors and the Ministry of Planning and Treasury and Planning, we were able to engage the World Bank for them to consider funding climate change in Kenya for the 47 counties. And we were able to produce, formulate a project proposal which is called Financing Locally Led Climate Action. Acronym is FLOCA. So we have formulated that project. It's a project that will be availing more than $250 million to our counties. And I'm happy to note that the project, the funding has already been approved, and the projects have started working. The money is already flowing. Vihiga County, I'm also happy to announce that it was among the counties which were chosen to implement or to pilot the participatory climate change risk and assessment. And this activity has been ongoing for the last 4 months, and we completed the report. And last week, we were able to submit this report at the national FLOCA for assessment. One reason why we chose Vihiga also is because they had pretty much everything in place. They had the structures, they had the regulations, the policies. This program is a national level program, and so every single county in Kenya can participate and will participate. And so there will be some criteria, some performance criteria through which they can participate and benefit from the program at a basic level. And then even as they perform more, they can receive more funds. So even as Vihiga is the first mover, we're learning from this and want to adapt it. But every single county in Kenya has the opportunity to benefit from this program. The county has set an ambition of target financing of $1.46 billion for climate change
for the next 5 years. And the sources of this money is as stated earlier, which all includes, of course, the 2% from the climate change fund. For the 5 years, we are looking at 400 million for on-source funding from the climate change fund. We are looking at an average of 130 million shillings per year for the next 3 years from the FLOCAP program. Utunzaji mazingira kwa upanzi wa miti ni muhimu katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga. Kaunti ya Vihiga imejizatiti katika upanzi wa miti na majuzi imeibuka kaunti nambari 3 kote nchini kwa kuwa na miti mingi. Kiwango chake cha upanzi wa miti ni 35.9%, yani hata imepitisha kilichowekwa kikatiba cha 10%. Our current forest cover, I mean tree cover, is 37%. We are number 3 in the whole country. Nyeri is leading with a forest cover or tree cover, followed by Nyandarua, and the third is Vihiga. We still have Maragoli Hills, which is highly degraded, and it's our priority area. We want to do reforestation. We have Kibiri Forest. We have our traditional forests, which have been degraded. Bamboo ilikuwa watu wanakaa na bamboo, but they don't know inatumika namna gani. Lakini elimu yenye tumesaidika na from climate change through our county government Vihiga imefanya saa hizi hata ukitengeneza kijiko mara moja umepata pesa, ukitengeneza kiti umepata pesa. So the education that they brought, it even helps us to generate money. Community members should ensure that the water catchment areas are free from eucalyptus. There's no bargain about this. Eucalyptus has been proved to deplete water sources. And it is our policy statement position as a county that we want to rid our water sources of eucalyptus. That is our first expectation. There is a plan to plant 2 billion trees by the year 2030. Where will we get these trees? As youth, let us involve ourselves and let us participate in establishing tree nurseries, and it will be a source of employment to them. Trees absorb carbon dioxide. So the more you plant more trees, the more you absorb more carbon dioxide that is produced in various production systems. Ili kuendelea kupigia debe masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, serikali ya kaunti ya Vihiga kupitia kwa gavana Daktari Wilbert Chilo imezindua mpango wa mazingira katika shule mbalimbali. Mpango huu unaojulikana kwa king'enge kama School Greening Program unatazamia kukuza na kulea maarifa ya wanafunzi katika mazingira ili wawe mabalozi wa mazingira bora katika siku zao za halafu. Plant trees clean the air and provide shade. Clean up the litter. Litter pollutes the environment and makes it ugly. Thank you, Governor, for letting us spend this day with you. Na kwa vile uhifadhi wa mazingira yetu sio kitu ambayo itamalizika kesho, ndio kama county sisi tumesema lazima tuanze na mashule zetu. Tuanzishe program ya county greening program. We have partnered with the county government. We have planted over 60,000 trees to be able to rehabilitate Maragoli Forest. In Kibiri Forest, we have done over 10,000 trees. With institutions, both primary and secondary schools, we have done over 50,000 trees. Serikali ya kaunti ya Vihiga pia hufanya kazi na washikadau mbalimbali katika kupiga vita mabadiliko ya hali ya anga. Miongoni mwao ni chuo kikuu cha Kaimosi Friends, ambako serikali ya kaunti imetia mkataba wa makubaliano na chuo hicho ili kuanzisha kituo cha mafunzo ya mabadiliko ya hali ya anga, ukipenda kiite kwa kizungu Climate Change Center. We are very grateful to the governor and Dr. Wilbert Tichiro, whom we have been working and who has a lot of interest in this center, who has acquired a lot of materials and whom we know very well that has also been contributing heavily, has contributed a lot of articles on matters climate, not only nationally but also globally. He's a well-known scholar in those areas, and he has acquired and made a lot of collections, and he's willing to donate most of these collections to this university. I want to give annual awards
for students who would excel in climate change, environmental issues, and generally sustainable development. I would love to see issues climate change included in the curriculum so that our children are going and knowing that climate change is real, I have to live with it, this is what I'm supposed to do as a person, and so on and so forth. We request maybe we come up with sponsored courses, scholarship, so that we invest in education on issues of climate change and environment, because it is that will open our minds. That actually that will open our minds so that we have more professions and more experts that will help us safeguard the environment. Kupitia kwa juhudi hizi, serikali ya kaunti ya Vihiga inalenga kutimiza malengo ya kudumu ya maendeleo, yani Sustainable Development Goals, ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030 na kuboresha maisha wana Vihiga kwa jumla. The biggest threat to human mankind today climate change. Kimataifa, Uchina, Marekani, India na Saudia miongoni mwa wachafuzi sugu wa mazingira kutokana na mioshi ya viwanda vyao, huku wa Afrika ukiathirika zaidi kutokana na madhara ya machafuzi hayo. Yote tisa, la kumi ni kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kutoa mchango wake katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga ili kesho yetu iwe bora kuliko leo yetu. Waama, kidole kimoja, hakivunji chawa.